Hello, good people. How are you? Karibuni sana. Subscribe, like, and comment the video. So, umefika mahali. Ukiwa mgeni, umefika sehemu ni geni, alafu ujui ni wapi kwa kuenda. Simu yako imezima, hauna rafiki, unaweza muulizia kwa njia kwenye ziko, hauwezi fanya kitu. Tuseme umefika mahali, umefika ni a new country, umefika alafu simu yako ikazima. Baada ya kushuka tu ndege, simu ikazima, kisha ukamaliza clearance, na then ukawa tu umekaa mahali hivyo, you don't know what to do next, you don't know where to go. Ndio umefika tu hivi, kasimu kakazima, ukaingia kwa clearance, ukafanya clearance. Alafu ukaanza kujiuliza, hey, from here where do I go next, from here what do I do? So mi nilijipata katika a situation like that. After nimeland huku, nikafanya clearance. Baada ya kufanya clearance, nikafika pale waiting room. Baada ya kufika, nikapata hey, simu yangu imezima kabisa, mbele na nyuma sina mtu. So luckily nilikuwa nimezungumza na mwajiri wangu kutoka nyumbani, so ali uzuri wake alifika mapema na kuanza kunikojea. So when I reached pale hivyo waiting room, nikampata pale madam. Hey, alifurahia sana, akanikumbatia, akanipea a great hug na akanibusu hapa. That is the only thing that told me that hey, huyu mama ni mzuri. Yani kupata mtu ambaye umepatana na yeye ni mara yako ya kwanza kupatana na mtu kama huyu, alafu anakukaribisha vile, anakupea hug, anakubusu. Hey, mi nilifurahia, nikaanza kuuliza, lakini we nilifurahia sana, nikaanza kujiuliza hey, madam si ni mzuri sana. Kutoka hapo tukachukuana, wewe madamu alifurahia mpaka akaanza kupoteza njia. Tukapotea kwanza, tukaingia kwa elevator, tukapata tumeingia, tukaenda fourth floor ilhali we should go back kule chini kwa ground kwa parking. So si tulipanda tukajipata juu, na madamu ni yeye anajua njia. So tumefuatana huko, ananiambia tuingie hii elevator, hapana tushuke, tuingie hii, hapana twende hivi. And she was so happy until she was confused, hakuwa anajua ni nini cha kuniambia. So baada ya kufika kwa gari, akaanza maneno, hey, you are Kenya, good Kenya, good people, yeah. Akaniambia anakumbuka tu, akaniuliza jina, nikamwambia Teresa. Sasa huku Teresa wanaita Teresa, so you are Teresa, yes I'm Teresa, you're good, yes I'm good. So tukaendelea na safari tu, tuko kwa gari yake, tumekaa pale mbele, mi niko pale na yeye ako pale. He, sikujua kuwa at the last minute mtu hafai kukaa pale mbele. Mi nilienjoy kukaa siku ya kwanza ya kufika, kabagi nikakasunda huko kwa boot, alafu nikajikalisha kule mbele. Si mi nimezoea Kenya, tunakaa mbele, hata ukipewa lift unakaa mbele, hata kwa roli unaingia na unakaa mbele. Mwanamke hafai kukaa kule nyuma, lakini kaja kwa njia, tukiongea tukizungumza, mama akaniambia kila kitu, akaniambia utakuwa unaamka saa hii, utakuwa unalala saa hii, utakuwa unafanya hiki na hiki. Sasa tukuwa tu kule kwa gari, nikafika mahali the story became very interesting. Akaniambia, lakini kuna kitu nataka ujue, bwanangu ni fisi. Bwanangu ni mbaya zaidi, huwa anakatia tusichana, hata alikuwa amejaribu kukatia yule msichana, alikuwa huku Mfilipino, lakini msichana akaniambia, but unfortunately akumaliza contract kwa sababu wamekuwa na mvurutano na baba. So baba anamtaka mtoto, anaambia mama, huyu baba bwana yako ananitaka.
Huyo msichana akawa confused until the last minute, akahave kuwadanganya kuwa brother yao amegongwa na baiskeli, amegongwa